Bi mwenyekiti, nataka kuzungumzia kipengee hichi cha kuongezwa ushuru wa mafuta. Bi mwenyekiti, tusidanganyane. Roma haikujengwa mara moja. Naona Kenya Kwanza mwataka kujenga Roma kwa wakati mmoja. Hamwezi kuongeza ushuru wa mafuta 100% kutoka 8% mpaka 16%. Ulisikia wapi? Nyinyi ndio mliosema Kenya haina pesa. Kenya iko broke. Nyinyi mwenda kuongeza mafuta, bei ya mafuta mara 100%. Hawa mama mboga ambao wanaenda sokoni, wataenda na mafuta ya gari gani waweze kujikimu? Hawa boda boda mlikuwa mnawazungumzia, wataweza kufanya kazi zao vipi? Serikali msituchezee. Hii mafuta ushuru ubaki 8% au rudi 5% na si 16%. Tutawaramba na mtajua sisi ni kina nani. Hamuwezi kufanya Wakenya namna hii. Sio mliowaambia Wakenya mama mboga wanaenda sokoni kubeba mboga vipi na 16% ya mafuta?